Anza Logistic Company Limited. Anza Logistic Company Limited. Tunasafirisha mizigo mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar. Tunapatikana karibu na kituo cha daladala mawasiliano mkabala na Picnic Villa Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0767276190 au 0653825238 au kwa barua pepe anzagrouplimited@gmail.com. Unakosaje kwa mfano usafirishaji salama na uhakika? Karibu sana. Asante. We care your value.